Naomba kanitafutie Mketege uje naye hapa sasa hivi, maana naona wewe ndiye ameanza kunipanda kichwani. Magamba, Magamba na Virago. Nimeagizwa na Malikia nije nikuite. Nimeagizwa na Malikia? Ana shida gani na mimi? Sijajua, amesema tuongozane wote mpaka nyumbani. Sawa, ngoja. Subiri. Wande. Abi kaka. Kuna taarifa nazisikia ambazo hazijanifurahisha kabisa. Gani hizo kaka? Wanajaribu kupita kwenye njia ya Malikia, kitu ambacho si kizuri kwa upande wako. Namzungumzia binti chifu Nana. Lakini kaka. Lakini nini? Magamba na Virago. Niko hapa kukusikiliza Malikia wangu. Mketege? Naam. Katika vijana nao waamini hapa kijijini, wewe ni namba 1. Wewe ni kijana mshupavu sana. Nimekuita hapa unisaidie jambo, na naamini utalifanya. Kuna binti anaitwa Wende. Naona ameanza kuingia katika njia zangu. Naomba unikamatie, umtafute popote pale alipo, apatikane. Lakini kitu gani? Yule mtu ni hatari kwako. Sio mtu wa kucheza naye yule. Yule ni mtu mwingine kabisa. Kitakacho kukuta mimi kama kakako nitajibu nini? Na nataka nikuambie kitu kimoja. Kitakacho kukuta, usio kasema kaka yako sikukupa onyo. Uniletee hapa. Umenielewa? Sawa Malikia wangu, mtukufu wa Virago. Nina uhakika utafurahia kwa kazi yako ulionipa.
Nitafanya kazi yako kwa weledi sana, na nitahakikisha ninamleta huyo Wande hapa. Nafurahi kusikia hivyo, lakini jambo moja, naomba usimfanye chochote binti wa watu. Umlete kama alivyo, maana taarifa zako ninazo. Nitasimamia hayo ulionielekeza, aendelee kuwa salama. Sawa, nikutakia kazi njema. Asante malkia wangu. Nilikuwa na ndoto, nilikuwa na sauti, nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo nigize tu, misitusema, enda uambie dunia binti yetu yuko hai. Bwana Papala, mwili wako huu kubwa wa huu mwili sio kwamba ndio unaweza kukizi mambo ya huu msitu. Huu msitu baba ni hatari, na siwezi kukuelezea kwa umakini zaidi, ila sasa natakiwa ukajionee mwenye huu msitu. Unaweza kaenda tu. Kitobo, usichokijua, mimi nimezaliwa hapa, nimewinda ndani ya huu msitu, nimekulia humu. Hakuna kitu kibaya ambacho nakiona katika huu msitu. Naweza nikaingia na nikatoka. Mwenyewe nilikuwa mbishi kama wewe, nilisimuliwa na Kamongo kuhusiana na huu msitu, ila sasa nilikujaga kujionea mwenyewe. Kidogo nifie kwenye huu msitu. Sasa basi, unaweza ukaenda, afu mimi hapa ni mwisho, siingii wala sipapasi mguu wangu kwenda mbele wala nini, unanikuta hapa. Sasa bwana Kitobo, nachotaka nikwambie au nikuhakikishie kwamba mimi nitaingia ndani ya huu msitu kuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikanikuta ama kikanidhuru. Mimi nitaingia na nitatoka salama. Huu msitu unalindwa na babu zangu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanizuru mimi. Mimi ndo Papala. Misitusema, enda uambie dunia binti yetu yuko hai. Enda uambie dunia. Misitusema. Acha uoga. Mimi naingia na ninatoka. Kuna kitu ambacho kinaweza kikanitisha humu. Huu msitu ni wa kwetu. Hivi Kasongo, kwani mimi ananichukuliaje? Wande, umenipa shida sana, umenitesa sana. Naamini umeingia kwenye mstari wangu na umenichezea sana. Ulijua sitakupata, ila nimekupata. Nafurahi kwa hilo. Inuka tuondoke. Inuka! Sitaki. Inuka. Sitaki nimekwambia. Hivi kwa nini napenda kufuatilia maisha yangu lakini? Inuka! Unakuwa mbishi. Huu msitu ni wa kwangu. Kwanza nishafika hapa tayari kabisa, naona jasho lishaanza kunitoka. Hapa bado sijaingia kwenye msitu. Alafu nikikuangalia mtu mwenyewe sasa, una hata silaha hata moja. Wewe nenda utanikuta. Sasa mimi nakwenda na ninatoka. Mimi unanikuta hapa huko. Mimi siendi.
Yaani siendi. Na nikuta hapa na kusubiria. Na kama uamini, naomba unasubiri hapa. Naenda na ninarudi salama. Mtu mwenyewe una silaha zaidi ya mkanda, nenda. Ndio nakuhakikishia kwamba naenda na ninarudi salama. Hakuna kitu cha kunizuru, hakuna kitu cha kunikuta. Mimi ndo Papara. Mimi ndo Papara. Mwamba huyo Papara, mwamba huyo. Unanikuta hapa. Sio shida zangu. Jesi mwanadamu wa kawaida anataka miti, anapunza mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Oh, misitusema Wanda yuko wapi? Nakuuliza, Wanda yuko wapi? Dada yako Wanda yuko wapi? Mbona macho yako yanaonyesha zaidi? Unajua aliko. Kwani usiniambie? Nauliza, dada yako yuko wapi? Jesi mwanadamu wa kawaida anataka miti, anapunza mvua, walizani mnyonge, hawajui ni nuru, walizani mnyonge. Oh, misitusema nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia, oh, misitusema. Nenda uambie dunia. Hivi huyu Kitobo mimi ananionaje? Na mbona nimezunguka sana kwenye huu msitu sijaona chochote? Au ndo tayari asharukwa na akili? Hamna kitu. Hamna kabisa. Au ndo ashatumia yale majani ambayo wazee wa kijiji wametukataza nini? Maana
Sijamuelewa. Oh, misitusema nenda uambie dunia binti yetu yuko hai. Nenda uambie dunia. Oh, misitusema nenda uambie dunia. Nimekukuta nini? Mbona sikuelewi? Shusha pumzi nielekeze vizuri nikuelewe mdogo wangu. Nimekutana na Mketege, anakutafuta wewe. Ananitafuta mimi? Wewe. Yuko serious kabisa ananitafuta mimi? Anakutafuta wewe mwenyewe. Mimi huyo? Wewe. Tena inaonekana na lengo baya na wewe. Mwache aje, mimi simuogopi. Kwa sababu sina nilichomkosea na sina imani kama nimemkosea chochote. Kwa hiyo siwezi kwenda kujificha mdogo wangu. Mwache. Simuogopi. Ni bora hata utafute sehemu uende kajifiche. Maana anavyokutafuta anaonekana amefula. Sura hiyo imejikunja imefanya hivi. Mimi namuogopa. Nikajifiche kwa lipi? Nimekosa nini mpaka nikajifiche? Simuogopi. Basi mimi siwezi kukaa tena hapa. Maana naogopa tena akinikuta hapa. Mimi naelekea zangu nyumbani. Sawa. Sawa. Because they mesike mestaya this mata this enaya. Enyi wazee wa msitu huu na vilabu, nimekuja mbele yenu kuwapa shukrani kwa nguvu mlionipa ya kumlinda Malkia. Lekne naya nande nai nemeseme nemekolimea des nai naya. Enyi Wakulungwa, ninawashukuru sana sana. Ninaomba mzidi kunitia nguvu ili nimlinde Malkia, kwa sababu Malkia amepata na maadui wengi sana. Enyi Wakulungwa, naomba mzidi kuonekana ndani yangu na hizi nguvu zizidi kuzilika, nizidi kumlinda Malkia.
nilikuwa na macho ya kukuona ukinitazama. Leo ni giza tupu, kimya kinaniuma. Kwa kosa gani nilistahili kuangamizwa? Nimeachwa gizani, siwezi kuona, nimefungwa kinywa, siwezi kusema. Wivu wa mapenzi ulinivua utu kwa ajili yako, nimepoteza dunia. Macho yangu yalikuwa kikwazo, sauti yangu ilikuwa tishio. Akaamua kunifuta ili abaki peke yake moyoni mwako. Na kama unanihisi, ijibu moyoni. Kama unaniona, niokoe rohoni. Sikuhitaji damu, sikuhitaji cheo, nilihitaji